Kwa sababu najua una figo limoja hapa, ningekucharaza hapa, ningekucharaza hapa sasa. Sawa, unanivulia heshima, unanivulia heshima familia. Matafuto yote ndio nikufunza hapa ngapi. Palipo uhaki tupatikanie, palipo uhaki tusimame imara. Ila leo nashangaa uko na nilaumu, utaka hata kunipa nafasi ya kuweza kunisikiliza. Nikusikilize, nikusikilize. How come? Mwambie nini msikilize hata sana maana baada ya kutoa kidogo kwanza, kwa sababu alikuwa ni mpenzi wangu for long na tulikuwa tumeshaingiana mengi. Kwa nini kunena baba yako sasa? Nikajaribu
kuita kila mtu baba wangu. Hakutaka kuolewa wala kusikia. Mungu bika kabisa. Kumbuka hata nilipokosa pembe mtu anakuja na kuomba ushauri na wewe. Sikukwambia kule kilipo na bika kina wewe. Kwa mwenye ulipatia ushauri kimafumbo niwe tayari kupigania haki yako. Sikujua kama hii ndio haki mko naambia mimi. Nikijua kama ni haya nisije kushauri kufanya chochote kile. Hata. Ndio maana siku ile mlikuja na yule mwenzako Samini nimeisikia tu kama kuna kitu kibaya ambacho mnataka kufanya nyinyi. Nimeisikia hilo. Ah. Ah. Ana pana mimi, yani mimi naharibu kila kitu. Hapana, sio kwa falaki. Hata mimi wazazi wangu ninajilisha kwa damu ya mzee. Ni kwa simpendi alafu ni kwa sababu hata kama mimi mtoto wake. Nilijitahidi yangu yote, wazazi wangu ule mzali wamwagia pesa, walinilazimisha, nililia, nilikata. Lakini aliwauzia nyumba, aliwauzia gari, nilimkata tangu siku ya kwanza. Hapo nimemkata sijui hata kama mimi ni mtoto wake. Yani sote tulikuwa hatujuani. Ni vurugu tu tumejikuta tumeingia hema, alafu siku ya ndoa tulichanganyikiwa, ilibidi. Yani ilibidi hatukusa kumkosoa ule mzee, lakini hapa na kweli hatujatendewa haki na sisi. Tulijuana kabla. Amri. Hebu nitazame. Nitazame. Nasema ulikuwa ujui kama huyu kijana ni kijana wa mzee vijana. Wallahi Mungu shahidi nilikuwa sijui. Wala nafikiri ningekuwa najua hayo tayange tokea. Tungeamaliza mwanzo mwisho. Nilikuwa sijui, yeye mwenyewe alikuwa ajui kama nilimwambia kwamba kuna mzee anayenisumbua tangu niko nasoma toro. Kuna mzee ananisumbua, hakujua kama ni baba yake. Alinisaidia mengi, alinishauri mengi jinsi nitaachana na ule mzee. Hatukujua kama tuko tunazungumzia mtu mmoja. Yaani makubwa ni vurugo. Hasa kukutana na wewe pia last time nilichokuambia, mimi namchukua mtu kukutana kwa mimi. Na tuna program zetu, lakini yupo mzee ambaye sifahamu. Eish! Wewe ndio usiseme kakimya, kakimya kabisa wewe, kakimya. Msaliti. Kwa nini siku ile mimi nimekuuliza kama una chochote uko na bia? Siku ile nimekuja kuniambia maswali ya kutoa simu. Niko hapa. Absolute hapa. Hiyo na mimi ni bora ni kwao mpo chimbo chimbo baba au tu na mara takati ni pana kwa diseni kama kwambia tu mzee mzee si kwa nini mzee mimi mzee mwenyewe alikuwa ni baba yangu nijaribu tu mara nyingi kuongea na babangu mzee mchumba wake ni yupi lakini alikuwa hakinipa nafasi ya kufika kwa hiyo nini niliamua sasa kuja master amra bila mimi kwa hiyo shikamoo bila mbaya sana. Sikunde nifanya kitu. Hivi ya maisha mnaridhika nayo haya maisha? Mnaridhika nayo? Amra. Mnaridhika nayo maisha? Hakuna mwenye anatuelewa, hakuna mwenye anataka kutusikiliza. Nyumbani ndio hivyo. Nikienda wazazi watanifisha kuolewa na ule mzee nimemkata tangu mwanzo. Na yeye kienda baba yake na sisi sijui anaanza kapenda. Na masta msada utu wa mwisho kwa mtegemea kwa hako. Kila mtu wa mtutenga. Sana uki ya tutenga utakua wanani. Sikilize ni wanani kutumoja. Kwa sasa msada wangu ni kukukuambia wa kwenu kuna mkuu hapa. Lakini, msitegemea msada wangu wote ule nime na huu. Tena kwa msikuwa nini? Master. Nakuzimia. Nakuzimia. Wewe umaina. Mamangu. Wika kawaida, haujipenye mtoto wangu alienda kweli? Hapana, wa kweli ni sifa. Sikia nikwambie. Ile siku mmeenda kujishanje. Ule mwanamke ule mjishanje zile nguo, haukumuona ni nani? Mimi nilikuwa simfahamu, niliona tu tunakuja hapa kama Fred Donel mwenzangu. Ila sikumfahamu, hakuona kama tulikuwa tumejifunga suti. Simjishanje chumba kimoja. Kila mtu alitoka kwao ameshavaa, alitetea nguo za Fred Donel, tunakuja hapa tumeshavaa. Rafiki yangu alinipa nguo, wewe ndio utavaa siku fulani, tukakuja tukakutana hapa tukaingia. Haviingii mtu changu. Ni kweli. Unapaswa kuwa unajua mwenye alimtorokesha mtoto wangu. Si
kwa sababu ile siku tulimpeleka chooni kama kawaida. Mimi nienda pembeni kidogo kunywa maji. Nilirudi nikakutana na nguo chini ameenda. Sijui alienda wapi. Sikeni kwambie. Nikikutana au ikijulikana kama unahusika na hiyo mambo, utanijua mimi nani. Utanijua mimi nani kwa juu nitakufungisha. Nitakufanya kitu kibaya sana. Ole ole wa manielewa. Nakuheshimisha kabla mtoto wangu. Lakini mnanifanyia mambo kama haya. Manielewa? Mimi siwezi kukubali kabisa ende hivyo hivyo. Na unavijua vitu vyote. Sijui kweli. Sina mimi nishakwambia. Hivi kweli yangu gisi na waheshimu. Si unajua kama siwezi kukuficha jambo kama hili. Mimi mwenyewe roho hii ni uma juu rafiki yangu amekimbia siku ya harusi yake. Mimi nakwambia. Ikijulikana. Au nikipata fununu kama unahusika na hizo habari, utanijua mimi nani. Kwa gani unijui mimi nani? Unaniona tu hivi hivi anko anko, lakini mimi haunijui. Ndio utanijua sasa. Evan. Iwe ku polisi, iwe ku kila kitu, unapata njia ya kukufungisha, unapata kwenda mkasho. Juu kama ni wewe unahusika, unahusika. Kazi yako utajijua. Sema ukweli kabla haujapata manani mabaya. Nakuzimia. Nakuzimia. Faraja. Na mimi napata kiwewe. Ninapokuona wewe. Napata roho ya dunia. Mapenzi ya dhati kutoka kwako mpenzi. Basi nipe nafasi. Nitawale yako nafsi. Basi nipe nafasi. Nitawale yako nafsi. Nakuzimia. Nakuzimia.